watoto neno lako Bwana umelitia ndani yake nikapate kibali ndani ya neno la watoto wako katika jina la Yesu Kristo Baba naomba kwa ajili yote mkisha kutendeka amen amen niombe tupeje chini sasa wote ili tuende kusikiza neno la Mungu. Ninawasalimu katika jina kuu la Yesu Kristo. Ni siku nyingine njema iliyopata kibali na kukubalika mbele za Mungu wetu. Siku yetu ya tatu katika viwanja hivi. Na tunamaliza kesho. Nikualike kesho ibada inaanza hapa saa tatu. Usikose. Hapo kuna maombi special. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nami nitakuwepo. Haleluya. Tabandika mkono kwa mmoja mmoja. Hata ungekuwa na tatizo sugu la namna gani, kesho ndio mwisho. Amen. Naanza leo hapa na kesho ndio mwisho. Haleluya. Nilishakwambia hatumhubiri Yesu kama nyanya mbovu. Wala hatumnadi Yesu aliye plastiki wala mpingo. Tunamhubiri Yesu aliye hai, aliyefufuka kutoka kwa wafu. Haleluya. Tatizo tu hamjaleta wale wagonjwa walioshindikana. Ni hilo. Tusome kitabu cha Nabii Isaya. Sura ile ya 24. Tanzia ule mstari wa 4. Biblia inasema dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia. Watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Ndiyo sababu laana imeila dunia hii. Hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia. Ndiyo sababu watu wanaoikaa dunia wameteketea. Watu waliosalia wakawa wachache tu. Sura ya kwanza, Isaya. Kwenda kusoma tena. Biblia inasema kuanzia ule mstari wa pili. Sikieni enyi mbingu, tega sikio enyi nchi, kwa maana Bwana amenena. Nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi. Ng'ombe amjua bwana wake, na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui. Watu wangu hawafikiri. Ole wake taifa lenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu, wazao watenda mabaya, watoto wanaoharibu. Wamemwacha Bwana, wamemdhalau yeye aliye mtakatifu wa Israeli. Wamefarakana naye na kurudi nyuma. Mbona mnataka kupigwa hata sasa, hata mkazidi kuasi? Kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimia.
tangu wayo wa mguu hata kichwani, hamna uzima ndani yake, bali jeraha na machubuko na vidonda vitokavyo usaha. Havikufungwa, havikuzongwa zongwa, wala havikulainishwa. Imeangamizwa na wageni, na binti Sayuni ameachwa kama kibanda katika shamba la mizabibu, kama kipenu katika shamba la matango, kama mji uliohusuliwa. Kama Bwana wa majeshi asingali tuachia mabaki machache sana, tungalikuwa kama Sodoma, tungalifanana na Gomora. Zaburi 68. Nitasoma ule mstari wa 19 na wa 20. Biblia inasema, na ahimidiwe Bwana siku kwa siku, hutuchukulia mzigo wetu. Mungu ndiye wokovu wetu. Mstari wa 20 unasema, Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Bwana, zina Yehova Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Soma maandiko sehemu tatu. Soma kitabu cha nabii Isaya sehemu mbili. Nikamalizia na mtunzi wa Zaburi katika sura ile ya 68. Dhambi ya mwanadamu inaitesa dunia leo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Soma katika kitabu kile cha nabii Isaya. Kati alipokuwepo hapa katika uso wa dunia, kati anaandika kitabu hiki, akitembea huko na huko katika taifa la wana wa Israeli, zaidi ya miaka 700 kabla ya Yesu hajazaliwa, anaandika kitabu hiki, kati akitembea akiliona